Msemaji wa TNG kinara wa ODM siku ya leo atakuwa kwenye kaunti ya Kisii ambapo atakuwa anakuja kuhudhuria mazishi. Karibu, hiki ni kituo number 1, kituo cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo tumezipokea ni taarifa kumhusu kinara wa ODM ni kwamba atakuwa na ziara ama atakuwa na kuja kuhudhuria mazishi katika kaunti ya Kisii, baadaye kuja kuhutubia wakazi wa mji wa Kisii siku hii ya leo, ambapo unafahamu pia Rais William Ruto yuko pale, atakuwa anakuja kuhudhuria pia homecoming ya kwake waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Kwa hivyo ni sadfa ama coincidence, lakini hapa TNG usiwari hata kidogo. Akichukua na subscribe na kutana on the notification button hapa kwenye mtandao wa YouTube, ama kutofollow pale kwenye Facebook page ya kwetu, manake tutakuwa live in both events kuja kuhakikisha kwamba tunakupa video na coverage ambayo unatazama ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri kwenye mikutano yote, mkutano wake ama katika hafla yake kinara wa ODM na hafla yake Rais William Ruto hapa katika mji wa Kisii. Jina langu mimi ni Omache, endelea kusubscribe na kutufuata pia kwenye mtandao wa Facebook, nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Je, ningependa kujua maoni yako kwa kutazama hii video.